na majani zimeisha. Nasema sukari na majani zimeisha pia sabuni na toilet paper. Endo chukue 50 bob kwa kujua cupboard. 50 bob haitoshi. Endo nunue zenye utaweza, sina pesa, labda jioni. Ai, ati 50 bob. Sasa tu wewe nataka nichague kitu ya kununua. Nikuulize, nisipoga na sabuni, nini itafanyika? Wacha sabuni ikae. Na nisipotumia tissue. Kwa nini itafanyika? Baada ya kufunga nyama na gazeti, kazi yake inakuanga nini? Ati gazeti ni rough. Sasa kama unasema tissue ni smooth. Je, matawi? Oneni hao. Mmekuja Nairobi juzi sasa mnataka kujifanya ati mmesahau mambo ya matawi? Mmesahau. Sasa jioni mimi nafaa kwenda Kisiagi. Nilinunua unga ya duka na bado iko. Wewe ndio unadai unga ya Kisiagi. So jipange. Mimi nikikula ugali ya duka wanga nasikia njaa hata kabla hajafika kwa tumbo. Plus sitaki mazao yangu ikuwe diluted. Mimi sitaki mtoto wangu akue goigoi sababu analelewa Nairobi. Nataka mtoto wangu akue mundu strong. Basi nisaidie kwa na 200 alafu tutakata kwa mshahara. Pat gani ya sina pesa ndio uelewi. Nitakwambia mara ngapi? Eh, nasuko na mangu na hata sionangi zingine ukizivaa. Zini mzee zingine tu zinanijazia kwa space. Nisikati sorry. Pole. Nisaidie kwa basi kuvuta kunywa. Si ulikuwa unaenda kwa duka? Hebu toka hapa. Tuyo nguno uende kwa duka. Ipote miraruka mahali. Nitashona. Na muyanda la siana, muyanda la siana kekani hey. Wana siandi kwa mwane. Diva from Kanyanyo. Sasa. Poa sana. Mbona na smell kama mtu ameshinda contract in US? Niko na story moto moto. Kama after kukachipo. Haya, story njo. Wewe unajua si raurembo? Ni pesa. Pesa nisidia kila kitu. Sire urembo niko nae hapa hapa. Hizi ni nini? Hizi ni beauty products mpya sana. Zikupoa. Na niki kuambia bei yake, hata utaamini. Nikasema Kalekye ndo mtu wa kwanza naletea. Sunajua ndo socialite wangwaru. Wee acha hizo. Na hii ni nini? Hii ni cleanser. Badala kuosha ngozi na sabuni unatumia hii. Sasa, si nikioga tu nayo mwili mzima inaisha wa siku. Acha hizo, hiyo ni uso peke yake. Imetengenezewa African skin. Mimi nataka kutoa tinda alafu unaanza kuongea mambo ya African skin. Unataka kukaka verasidika before and after. Lakini nikitoa tinsi watu watatukonvince mimi na yeye. Hapo sasa ndo shida iko. Lakini utakaa poa. Alafu badala nikuuzie 600 nikuuzie 2450. Ubaya sasa sina pesa sasa. Sawa, nikuachie alafu nitakujia do after 20 minutes. Wewe, mimi niko na kazi mingi alafu naanza kusema mambo ya kuniachia hapa ati kujie pesa after 20 minutes. Nataka kumaliza hapa niende niandike barua alafu naanza kunipea. Hebu enda huko acha kunisumbua wewe. Barua ya nini? Wewe usijali, tutaonana baadaye. It's okay. Wasalimie. Kwaheri. Tuzia wengine huko mbele. One love, two love, nikupatia three love lakini nina mkono mbili. Yani, uko na dredi, watu wanasumwe ni Rastafaria. Na uko na weave, watu wanadhaniwe ni Vera. Nani amekuambia ukae? Mbona unasimama? We, umeomba ruhusa? Onyango, may I sit? Ulikuna dai aje? Ha, mzae, nimekutafuta kwa. Pole kwa bidii. So ulikuna dai ni kwa imedol nini? Hapana, niko na kashida tu kadogo. Sema raha kama hiyo shida itakuwa kubwa sana. Sasa kuna jamaa amefolia msichana kwa ile plot yake na Kalekye. So hiyo inanihusu aje? Ah, si nilisikia jana ukiongea kwa simu kuhusu masuala zako na za ule msichana. Ulikuwa unanichunguza? Nani alikutuma? Kani bwanake? Mwambie sina ubaya, nilikuwa tu na Hapana. Nilikuwa nataka unisaidie kuandika barua yenye iko na mapenzi moto moto. Msichana mgani huyo?
Ayu sisi kuambia yun secret admiration. Sawa, nakuandikia barua moja deadly sana. Ai, asante sana wanyangu. Lazima utaniweka kitu. Ah, anything. Sawa, tupatane kwa kiosk ya Mwangi after 1 hour. Ndakuwa na barua yako. Hiyo kiosk sikuzi ni hoteli. Kuna shida. After 1 hour. Ah. Awiti. Unatafunaje mwani kama iko na supu ya nyama ndani? Kwani ulilala nje? Turu. Unajua kuku tunatupikia chakula. Kwa mashara tunakula tu snacks. Mchele, minji, waru. Nipo nataka high maintenance. Ha? Sasa wewe unasema nini? Mimi unga ilisha nikajaribu kuomba makena pesa ya kisiagi. Aki anajua mtu anajaribu kunyima binadamu wenzake uhai. Ile siku tutashika pesa namna hii. Lakini Awiti, si nikapasha hata 50 bob. Aki nisipoenda kisiagi leo mimi kuisha. Alumaina nikupe nini? 50 bob. Unaniuliza mimi loan? Wata kunipandishia self esteem bure. Anyways, shika hii upe nina yako umwa. Aha, mtu. Aha. Kule ni ile nguo jambeli kama eva. Hiyo uniform ya shule gani? Hiyo sio uniform ya shule. Jambeli aliangukia job kwa mdosi mwingine hapa la bingo. Ai! Na sasa ndio kutupatia loan basi. Nani? Ile siku yenye ndoomba jambeli loan, aki ndajilamba kisogo. Sawa. Baidhe unajua juzi venye nilena soko niliona nguo zingine poa za mtoto. Haku kanguka kwa tight kidogo. Lakini vile huyu atanishia somteke teke na tabia ya kuharibia watu wao kila wakati. Hiyo nguo itatoboka nyuma haraka. Natusha sana sasa. Unauliza? Lakini hata hivyo. Makena alikuwa amenipatia nguo zake mzee. Akisa bahati mbaya. Niko na afya mzuri azinitoshi. Wewe unaona kama nguo yako ya makena inaweza kukutoshea? Unajua nguo yako makena anashoneshia nguo mbili na matrilla skirt inabaki. Haya mimi niko naonelea hivi. Chizela mombe za mango tuzinze. Turu! You know you're a genius! Hey! Na venye makina na kuunga na nguo mzuri mzuri. Unajua tuweza chukua hizo nguo tuweke kwa executive bag yenye niko naye. Dada, hata nguo zenyewe sijaziomba umeshaanza kuzitafutia bag. Usijali. Mimi sasa nitakuwa marketing manager. Utakuwa unaleta alafu mimi naenda kuweka mikakati kabambe. Wewe. Yeye Kiswahili umetoka mdomo wako hivyo. Ana zikuwa anajua nikiongea. Anyway, tabasi nitafunza alafu nikwambie. Sawa, wacha nikaangalia kama mama amenitengenezea minje. Ah, mimi nakufunga.